Mtazamaji, kama vile unaona hapo kwa screen, siku ya leo Jeremia Kioni ameongozana na viongozi wengine wa Jubilee huko Nyandarua kufanya maandamano. Na kama vile unaona hapo mtazamaji, wanasema kwamba waliambiwa na Rais William Samoei Ruto kwamba akiweka Biblia chini bei ya vitu zitakuwa zinarudi chini, lakini kufikia sasa vitu havijaweza kurudi chini. Lakini unafahamu kwamba jana pia hapa Nairobi Jeremia Kioni alikuwa pia anampatana na Wakenya wengine ambao walikuwa wanafanya maandamano hapa jijini Nairobi, wakisema kwamba bei ya chakula imekuwa juu tena zaidi, lakini pia wakisema kwamba serikali ya Kenya kwanza inafaa kuangalia mambo ya chakula, na kama hatafanya hivyo basi watakuwa wanaendelea kufanya maandamano. Lakini pia siku ya leo huko Nyandarua Jeremia Kioni ameongozana na viongozi wengine wa Jubilee kuwafanya maandamano, kusema kwamba wanataka serikali ichukishe bei ya vyakula na bei ya vitu ambazo walisema wakiweka Biblia chini ama wakiapishwa tu atakuwa anadili nazo. Lakini ningependa kusikia maoni yako hapo chini katika comment section, lakini pia usisahau kusubscribe hapa kwa habari zaidi.